3 asubuhi na mapema kwenye kituo cha treni cha SGR, abiria walikuwa kwenye pilka za kuabiri gari moshi kuelekea Mombasa. Hii ikiwa ni mara ya kwanza treni hii ya Madaraka kurejelea uchukuzi nchini baada ya miezi mitatu. Abiria wote wanatakiwa kunawa mikono na kutumia viyeyuzi na vilevile kupimwa joto kabla ya kuabiri treni. Mahali abiria wanafaa kuketi au kupanga foleni pametiwa alama ili kuhakikisha umbali wa mita moja unazingatiwa. Treni hizi zinabeba 50% ya abiria na zina sehemu ya kuwatenga abiria ambao huenda wakaonyesha dalili za virusi vya corona. Meneja mkuu wa shirika la reli hapa nchini Philip Mainga amesema kuwa sheria zote zilizowekwa na Wizara ya Afya ili kudhibiti msambao wa virusi vya corona zinafuatwa ipasavyo. And one of the things we have done is to stop automated booking system, weakest interaction of many people, because we don't want people to touch that machine and another person touches it. So we are now making sure that the tickets are being served directly to our customers who are booked online. Shughuli za kuuza vyakula zikiwa zimesitishwa ndani ya treni hiyo kama njia moja ya kupunguza msambao wa corona. We made sure that our people who are serving customers are staged in one coach and they are not moving up and down across the coaches. Bwana nimerauka kimbilia SGR, bwana yeye nimepata na shukuru safari wa salama. Tunashukuru sana. Abiria wengi walio na shughuli za kibiashara wanatumai kwamba uchumi utaimarika huku serikali ikiendelea kufungua uchumi kwa awamu. Mwangi Maina, TV 47, Nairobi.